Naam, karibu tena mtazamaji, unazidi kutazama kipindi Leo Mashinani siku ya leo tarehe 17 mwezi huu wa 9 mwaka 2018. Wakazi wa mtaa wa Ruiru wana sababu ya kutabasamu baada ya kupokea taarifa kwamba kufikia mwezi Disemba mwaka huu watatumia njia ya maji taka iliyojengwa kwa kima cha shilingi bilioni 2.9. Mtaa huo unadhaniwa kuwa na idadi ya watu 100,000 na umekuwa kikumbwa na tatizo la maji taka tangu jadi, ambapo maji taka huelekea katika mto wa Ruiru ambapo pia unatumika kwa maji ya matumizi mjini Ruiru. Gavana wa Kiambu Fernando Titu amesema mradi huo wa milioni 80 utawasaidia pakubwa wenyeji kwa kuimarisha hali ya afya. Akuja afanya introduction ya watu tu wanawe. Na tuko na connection, tutaweka hapa connection 2,000 kila pahali tambaye, tutaweka point za kuweka, tutaweka pahali 2,000 na sisi tunatarajia nyinyi ambao mko hapo, wewe utakuwa ukitoa kwa nyumba yako unaingiza kwa main ile ambayo tutakuwa tumeshaweka. Those projects were started 4 years ago. The Ruiru one, the trunk sewers are completed, and what we are doing today and what the governor was doing today is commissioning the connections to the households. We target that we shall have about 3,700 household connections by March next year. Tulikuwa tunatumia septic tanks. Kila program nyingi ziko na septic tanks. Lakini kuna kuaga na shida moja. Kuna projects zingine hapa ndani ambazo sio developed. So wakati wa mvua tunapatanga shida juu hiyo.